kuna changamoto zozote, wakufunzi wanasemaje, wachezaji wanasemaje au sio. Alafu pia tutaangazia nini? Tutaangazia ligi ya mpira wa vikapu nchini Marekani, yani maarufu kama NBA. Mambo yako yakoje? Gumzo tangia lini? Kwa muda jana tulikuwa na vipusa, hii leo tunaangazia wanaume. Kala Kashiba, Young Kings FC kutoka eneo la Dandora, ndio wageni wetu katika makala ya Zilizala viwanjani, katika dimba lile la Chapa Dimba. Hao ndio walitoa ubabe ukanda wa Nairobi, manake kulikuwa ilikuwa timu ngapi coach? Wasichana mbili na za wavulana mbili. Alafu mkatoa ubabe, sio? Haya. Yeah. Kwa hivyo ndio timu ambayo tutazungumza, manake hawa ndio watatupeperusha bendera ya Nairobi, jiji la Nairobi, katika soka hii, finali hizi za Chapa Dimba ambazo zitaandaliwa mwezi ujao, mwezi wa Aprili, katika kaunti ya Kisumu. Nizungumze tu na hoda tu. Hii ni bwana, hii ni introduction bwana, usio. Hatujaanza yani, tunapasha misuli. Jina nani wewe? Majina ni toa John Otieno. I'm the captain of Dandora Young Kings. Kwanza upinzani ulikuwaje? Ilikuwa poa. Kila kitu ilikuwa poa. Kila kitu ilikuwa poa. Yeah. Mtarajia ushindi. Maana ni tulikuwa na unaitwaje, Dagoretti Lions. Nilikuwa nao kabla ya hizo finali. Nafikiri ilikuwa ni wiki jana, siku ya Ijumaa. Finali zenyewe zilikuwa Jumamosi, Jumapili, si ndio? Walijishasha hapo, akasema bwana hawapo tayari na hakuna yeyote, kwa vyovyote vile yani. Punda afe, lakini mzigo ndio huu mzigo, eh? Yeah. Mzigo utafika. Sasa bwana nikasema haya sawa. Nitawalika, nilikuwa nimewaahidi kwamba nitawalika studioni iwapo atatoa mwanamwali. Nawapigia simu bro, hawashiki simu zangu. Sasa sijui ilikuwaje bwana. Hivi Young Kings ni wanafunzi, ni timu ya mtaa, nyote mko shule moja, shule mbalimbali, nyote mmejipata eneo la Dandora ama vipi? Dandora Young Kings ni team. Yeah, tulikuwa scouting, kila mtu alikuwa timu yake. Tukaletwa kimoja. Kwa hivyo kila mtu ako timu yake? Yeah, tukaletwa timu moja. Kila mtu ako timu yake. Ni kama national team. Hivi ni national team hii ya Dandora hii? Yeah. Asiwawezi. Unacheza nafasi ngapi? Defender? Yeah. Mwana kimo unaona defender huyu. Na huyu mwenzangu, introduction tu. Kwa majina naitwa Joshua Machari. Nacheza number 7. Timu yako ngani bro? Sija kuuliza. Timu yako, team. Timu yangu. Ilikuwa Karibang Sharks. Najua timu nzuri hiyo, eh? Timu yangu mimi ni Momentum FC. Nacheza regional league. Midfielder ama? Number 7. Cristiano Ronaldo. Angalia mpenzi msema, ukiona hivi vimo hivi vimo. Watu walinyimwa urefu. Defense hawezi. Kwa majina ni Edwin Toto Mondi. Napiga number 10. Nacheza Embakasi All Stars. Bwana kama goalkeeper hivi. Endelea. Kwa majina ni Emmanuel Otieno. Nachezea Dandora Youth. Mimi ni goalkeeper. Sinimwambia, unajua tena mambo tunayajua bana, eh? Majina ni Muga Washington. Mimi top scorer. Nacheza Rainbow FC striker. Kwa majina naitwa Alfred Kutoi. Jina mtani ya nyaro anajua nao ni Bonche. Bonche. Mimi ndo TM, team manager. Bonche. Safi. Au yeye ana hekina sauti, eh? Yeah, kwa majina ni Andrew Lo, wananiita Young. Mimi ndo coach mkufuzi wa Young Kings. Na kocha msaidizi mwenzangu pia yuko anaitwa Swara Okwangla. Naam, tutazungumza mengi kuhusiana na kuchipuka kwa timu hii ya Young Kings. Kwa nini mkaiunda? Namba hii na ni kubwa kweli, mpaka
funika uso. Kwa nini mkaiunda na pia inasaidia nini pale? Manake waona Dandora. Tukizungumza mambo ya Dandora. Kauli ya kwanza tu utovu usalama, kuna usalama, mtazungumza mambo hayo kuhusiana na mambo hayo. Je, inasaidia michezo, inasaidia kwa vyote vile kuhakikisha kwamba angalau eneo lile la Dandora pia lina usalama, sio? Pale mtazamaji ni wageni wangu hii leo, Young Kings. Hawa ni Young Kings ukweli, manake wankula kashiba vijana, alafu wamekuja na mwanamwali, manake hao ndio walitoa taji hili la Safaricom Chapa Dimba Winner Boys Nairobi Regional Final. Kwa hivyo hao watawakilisha ukanda huu, jiji hili la Nairobi, katika finali za Chapa Dimba ambazo zitaandaliwa katika kaunti ya Kisumu mwezi wa Aprili. Kumbuka kwamba weekend hii mashindano haya Chapa Dimba yanaelekea mkoa. Natumia mkoa kwa sababu ilikuwa ni mikoa, usio mkoa kati, yani central kule eneo la Kirinyaga. Tuangalie na nani ambao watajiunga na Young Kings katika finali hizi ambazo zitaandaliwa katika jiji lile la Kisumu. Mitandaoni nakuuliza kauli inafungamana na Manchester United na Gareth Southgate. Maana kuna duru zasema kwamba bwenyenye alinunua asilimia kubwa ya Manchester United. Sir Jim Ratcliffe angependa kumpokeza mikoba hii ya uongozi Gareth Southgate kutoa nafasi ya Erik ten Hag. Na kuuliza, je, swala hilo bwana unalichukuliaje? Gareth Southgate anatongozwa na Manchester United kumrithi Erik ten Hag. Je, wakubaliana na mwenye klabu Jim Ratcliffe? Sema nasi, nipo katika mitandao ya kijamii at Hassan Juma, mitandao ya X hiyo at Hassan Juma. The official Hassan Juma ni anwani yangu ya Instagram. Alafu pia mwenzangu ni Mogira Jeff, alama reli kama kawaida, hashtag Zilizala Viwanjani. Sema nasi hii leo, pia unaweza tuma ujumbe kuhusiana na Young Kings bana, timu hii ya vijana kutoka eneo lile la Dandora ambao ndio moto kotia mbali katika dimba hili la soka la Chapa.